He made it possible for you to encounter with this blessing. The blessing of free gift. The blessing that did not require any other thing. It did not require any work. Lakini ilitaka wewe kuipokea kwa sababu ni bure ulipewa. So Mungu pale mbinguni akaona ya kwamba amtume mwana wake ili wewe na mimi tukapate kuokolewa. So in Christ Jesus we are already redeemed. Sio kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya upendo. It is because of love. Biblia inasema for Romans chapter 5 verse 8 that God demonstrated his love for us in this way. While we were still sinners, Christ died for us. So sina mengi ya kusema, lakini ni kueleza ya kwamba upendo wa Mungu ndio ilimfanya amtume mwana wake atuokoe. Ukienda nyumbani ujue kwamba that the love of God is in bounty and it is upon your very life. May God bless you and may God do you good in Jesus' name.